This is a daylight robbery in Milimani, Kitengela. Robbers breaking into a house. They came with a car with the number plate KDJ 201K. Actually, unajua nilimuona ani kadhani ni wewe. For real. Jua alikuwa ana mweupe mweupe. Ama ni kadhani maybe anakuja kwako ni brother yako. Juu mlikuwa mnafanana kidogo. Very lazy people. Enda kapata kifulia zifunguka hapo. Sasa ndio huyo mimi akanifuata. Bio, uliona venye alinipata bio? Alikuja mbio sana. Hata mlango hajafungwa vizuri. Niliona amenifuata nikasema. Mengi mbele yako ama? Ndio huyo ameangalia hapo. Tinga alienda juu. Kasabei kidogo akarudi. Akaona hakuna watu hapa kwa nini. Ama akanifuata angalie mali mimi naenda pia. Kai. Naona unafaa kuwa cautious. Mimi nikiingia kwa hiyo gate. Siingiangi kitu nisifujangi hapo kama nimetoka nikifungua. Napitanga hivyo kwanza niangalie kama kuna watu wamesimama hiyo side. Alafu narudi tena. Ndio namuuliza. Ameenda hapa kwa nini? Na ni kama ameshikashika padlock hapo. Sacha mkuu. Ndio huyo. Ndio huyo. Kijana tu. Ndio huyo mwizi. Ndio huyo anachungulia. Ndio huyo amesikia kumefungwa sawa, hakuna watu ndani. Na alijifanya vile niliingia. Alijifanya anaongea na watu wa wifi. Tuone kama anaita rafiki yake naye akuje na chuma. Of course anaita huyo rafiki yake. Lakini this is so wrong. Huyo kijana alikuwa anakuja hapo. What the hell? Ilikuwa planned. Duana anamulika hadi na simu. Ule tu mmoja. Ule kijana aliingia na mimi. Alijifanya anaongea mambo ya ati wakuja wa fix wifi. Mimi nikasema maybe ni wifi. Unaona ile mambo ya simu nilipewa na sema. Mimi nikiona mtu na simu hivyo. Sipendangi hiyo tabia. Kujifanya na hakuna kitu anaongea. Hapa aliconfirm sana kabisa nimeenda kabisa. Hakuna mtu anakuja. Wapo kazi kwa safari kwa pale ni. Sio watu wa nini tu. Ama technician. Karibu. Karibu. Kwa hiyo toe mbio mbio. Kambu alete gari mbio mbio sana. Wana hile transport. Nguwa tunasema. Fisu kuchini.
kupata mbawa wa gate. Mwana. Mwani, amevaa kofia. Hizi mbikana. Uwe mwanzake mbibi ndo wajaka. Mwana, suba. Mwanzi. Ipo, tiri na panga imenyamaza mchana. Mchana napata hata kuna mtu inje. Mwana, mwana chuma. Uwe. Ando watu tunadili na wao. Hei, ona. Nani? Inadoanga hivyo. One time. Kai. Shit. Imetoa. Mara moja. Kai. We. Na hakuna mtu alipita. Kai ndio hao wameingia. When? Very fast. Take it in your lucky beer. You need to get a member. You need to get a member. You need to get a member. Kuna kukaa, meingia na.